Napigwa pale lakini nawahi kupesi hapa Zincheko kwa Bukayo Saka. Bukayo Saka anaangalia kiapi. Mtilia mzake pale 1-2-6 kutafuta nani? Alikuwa Magalhaes kama sijakosea. Na ukiambilia pale kumtafuta Ruben Dias kwake Akanji. Akanji samani alikuwa Ruben Dias huyu. Arsenal anajaribu kushika lakini wananyanganywa tena na City hapa. Akoje kupesa Kevin De Bruyne. De Bruyne anapiga zoili ile kumtafuta nani huyu hapa? Jack Glorish kwake Haaland. Taratibu anza pale. Aura cheza wapi Rob Holding? Kwake kijana huyu muite Benjamin White. White anza pale taratibu. Aura cheza wapi tuliza? Dokoza pale pebe zode kushoto. Analeta pale kichwa kinaita. Natoka inje atarusha mwana Arsenali. Kataka atakata Kyle Walker. Kijana Mwingereza huyu. Kijana wake Southgate. Asante sana zidi basi kutufuatilia dakika ya 62. Kipindi cha pili hapa. Manchester City 3 wamenusiamini mwana Arsenal 0. Nakumbuka wacheza na timu ya Bournemouth wakiweza kutoka chini ya mabao 3 wakashinda 4-3. Hapa inaweza. Lakini Southampton walitoka. Wajua Southampton walishika mapema sana wakawafunga mabao za mapema sana. Naam. Asante sana mpira wa ikabu hapa ana raha nahodha Martin Odegaard. Anakuja kuleta pale. Leta hatari pale na mna gari lakini wanapoteza bado. Hatari pale. Hatari wanakuja kwanza pale. Piga pale Zinchenko. Hatari na mna gari mabatiza mtu nje lakini wanaisa aliudawa. Chakua ni kora hapa lob holding. Na mna gari hapa. Tusubiri. Ni kama kuna mtu aliunao. Walikuwa naisi ya kamba. Tusubiri tuone. Alikuwa Haaland. Wacha tusubiri. Anamu ni kona. Anafaidi kona. Mwana Arsenal kijana Bukayo Saka. Bukayo Saka atakuja kuwajibika hapa. Kona hapa. Asante sana kwa nauzidi kutufuatilia. Dakika 57. City 3. Sikiza kona hapa. Sijua nasubiri nini. Naam, atakuja kudokoza pale kona. Atoka nje ngozi ile itakuwa ni goal kick. Dakika ya 35 kutoka uwanja wa Etihad. Manchester City bao moja. Arsenal 0. Unaona Guardiola? Guardiola alisema kwamba mambo yakiwa sawa basi ndio hivyo. Chachu unajua kuna homa. chukua kazi. Asante sana. Wanaanza pale Manchester City. Kijana huyu mwite Kyle Walker. Anapiga taratibu kwake Bernardo Silva. Bernardo Silva na ngozi pale anamwachia kijana huyu mwite John Stones. Anapiga juu kwa juu pale lakini kesha babatiza mtu inatoka nje atarusha mwana Arsenal. Mpira wa mrusho pale atakuja kuwajibika kijana huyu Zinchenko. Hadi kufia sasa ni dakika 36 kipindi cha kwanza kutoka ugani Etihad. Niite Kassim Mohamed hapa kasisi wa soka tuko naye Charles Kangwana. Alifanya kazi kubwa. Bahati, hapa bahati, ni bahati, bahati jamani. Tuambizane ukweli. Alafu guu pia lilisaidia. Naam. tungeazungumza hivi sasa kipindi cha kwanza mawili. Lakini Erling Haaland atamfunga mwana Arsenal. Sawa. Wanaanza pale lakini refa ananyanyua kibendera juu pale msaidizi wa refa. Asante sana kwa nauzidi kutufuatilia kwenye ukurasa wa Facebook at Kangwana Media. Mimi ni Kassim Mohamed tuko na mwenzangu Charles Kangwana. Tukiamini tu ipo siku. Atakayepoteza angalau kwa muonekano wangu ni kwamba kwa maoni yangu pia mambo yatakwenda segemnege upande wake. Ndivyo. Katika viwanja vingine mwana West Ham bao moja kadhalika Liverpool bao moja dakika 32 mwana Chelsea 0 Brentford 0 na mechi kwa bana kazi anaona inaenda chini Haya anakuja kwa pesa pale Rodri kama sijakosea 2-3 pale kwa mtafuta Gundogan. Gundogan kwa Rodri kisha kwa mtafuta Haaland. Haaland kwa Gundogan. Gundogan anakaleke hapi. Gundogan hawa ni Manchester City. Piga 2-3 hapa pekecha. Haya anakuja Gundogan katikati pale katika wanja na geresha guu lake la kushoto huyu la kulia samani la kushoto kwa maana ni Bernardo Silva. Haya baada arudi kwa pesa hapa John Stones. Stones kumtafuta Rodri. Rodri Rodri anaangalia pia Rodri anajaribu kujipanga panga hapa kumtafuta nzuri ile kwa Ruben Dias. Ruben Dias kwa tena Rodri. Rodri
Arsenal wamerudi nyuma, hataki kufungwa la tatu hapa. Anageresha mbele tatu, Bernardo Silva. Bernardo Silva igeza mbele pale kumtafuta nani hapa. Nakwambia anakupanga moja baada ya nyingine. Naitwa Charles Kangwana na Kassim Mohamed hapa, Kassim sio soka. Epo siku tutatimiza ndoto, seje ukajali kuhusu ya kesho. Ruben Dias kwake Ederson Moraes. Ederson. Raika pale.